umesubiri tiketi aje na huko na taksi hapa. Maji imefura ni kama ya kondoo. Ati bado nasema Oparanyanga amefanya mbaya, ati alikuwa rika yako pelekea mama pima. Hiyo ndiye klasi yako. Kila kitu ni na class, bye. Asante sana face moja. Ile mimi nataka kuonwa vijana wadogo. Wa vijana wadogo, acha kutamani kitu uwezi. Achana mambo ya kutamani kitu uwezi. Umenye wa vijana wadogo wamekula mguka mpaka mtu anatiani anaota ako na ndege. Anaota anajenga plot mahali ingine na kumkono tupu matako tupu. Na gambut kwa CBD. Siku dangani. Bwana mimi saa hii niko na experience. Hawa vijana wadogo wanapenda vitu rahisi. Wewe unadhani matiti zimesimama unapata njia rahisi? Waende watafute ile matiti zimelala hizo za mama pima. Sasa so huko. Bwana matiti imesimama si kitu rahisi ndio upewe uone. Lazima mfuko umie. Ndugu yangu namaanisha matiti yenye imesimama si rahisi. Matiti yenye simama, hiyo yenye imesimama hivi ndio uone. Bwana wewe pia ni mwanaume. Alafu to make it worse takuwa mali safi. Uwezi. Au wanaume wataki kujituma. Au wamekula wao waje wakule vitu zao. Waje wakule vitu zao huko. Wakae kondoo huko. Mtu analia na akipewa tena ana nguvu. Hakuna nguvu ya kuchana, si nguvu ya hiyo. Wanataka wazee. Sangapi utachana sangapi mama? Huko na mnuta ameshika nyonyoa hii zimesimama hivi. Waende mama pima huko. Waende watafute wale wanakunywa changa. Hawa achi wazee wale wamesatengeneza pesa. Hey. Sikudanganyi. Unaweza panda gari mtu yani umepanda gari vizuri hata umeenda town umetoka town umeenda wapi? Ama unatoka Nairobi unaenda Mombasa. Ama wewe ni kuuliza swali moja. Umesaona mtu amepanda ndege anachana? Anakula mguka. Umesaona wapi? Wewe umesaona hiyo kitu? Hata SGR waja tu ndege. Ndege umesaona? Na ndiye nasema hivi. Au ndiye watu analia ule dema anaitwa nani? Anaitwa Mary Biketi. Analia Mary Biketi. Na Mary Biketi sometime alikuwa anapanda na hawa vijana gari. Na vijana ukipanda na gari. Yaani umekaa hivi. Ako hapa nyuma kama mimi ni mwanaume. Mwanaume mwenzako amekaa hapa nyuma. Na mdomo ime hivi ona. Hivi. Ni kama inapasuka. Sangapi utaomba hata demu namba yake? Sangapi? Hati ni kanta. Hati ni taksi. Eh? Taksi na macho. Hati hata na macho. Macho ni kama iko hivi. Huyo ndiye mtu hata hawezi lipa hata uchumi. Umejua huyo mtu ajui. Ajui mahali tuko. Ajui hata kama hata mama yake alikufa maji ilichota mama yake ajui. So kwa hivyo unamaanisha vijana wadogo wameingia kwa miadarati hawataki mapenzi. Wanataka vitu za bure, hawataki mapenzi. Wataki. Hiyo ndiye kila siku nasikia kupatanisho kwa hilo jambo. Kijana ametoroka bibi. Kijana mara nini? Kijana ajui hata bibi anafaa kule hata at least. Akule hata nyama hata kama ni wiki akule nyama ma once. Vijana tafuta pesa. Kijana ta opangi hata mafuta. Kijana ameparara na hata sababu gani ajaenda hata pale kufanya kazi. Mtu amefanya kazi tunajua. After kazi ni kung'ara. Utapata Mary Biketi aje na huko na taksi hapa. Maji imefura ni kama ya kondoo inajinyonga na nakamba. Ati bado nasema Oparanyanga amefanya mbaya, ati alikuwa rika yako pelekea mama pima. Hiyo ndiye klasi yako. Kila kitu nenda na class, bye. Kila kitu nenda na class. So, kila kitu. Nataka kumwambia wa vijana wadogo, achana na Oparanya. Oparanya ule ni bibi yake. Na kama unataka utanyongwa. Ule uwezi. Asante.